mabao 6-5 kupitia mikwaju ya penalti mjini Isiolo. Hii ni baada ya mechi hiyo kukamilika kwa sare tasa baada ya muda wa kawaida, huku timu zote zikishindwa kuchukua nafasi zao za kutikisa wavu. Washikadau wa soka kutoka maeneo mbalimbali waliohudhuria mechi hiyo walitoa ombi kwa serikali na shirikisho la soka nchini kuwekeza katika viwanja bora ili kusaidia kukuza talanta katika eneo hilo. Hakikishia tukiingia kwa hii kiti, hata tusipoingia, kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, na hakikisha hapa Isiolo ndakuwa nikikuja ndaleta hapa scouts na tutatoa hapa vijana wengi sana. Congratulations Green Eagles kwa kushinda hii league. Well done to Chokaa for putting up a brave fight. Na sisi I've had na nimejionea ile shida ya mpira iko eneo hii ya nchi yetu ya Kenya. Very soon ile development yote inapatikana katika nchi yetu ya Kenya, lazima pia ifike wapi? Ifike hapa. Kwa hivyo nawahakikishia watu wa Isiolo, hii stadium na ile stadium ambayo imekuwa ikijengwa miaka nyingi haijaisha, tutaweka mbele. Tutaongea na national government, tutaongea na county government, nitakuja mikutano mingi hapa, na tuwaambie vijana wa Isiolo wameimiza na wamesisitiza ya kwamba wanahitaji nini? Kiwanja.